kaka. Sasa mimi nataka leo ni unikaribishe kanisa. Nikienda kanisani mimi si nitawafanya Waislamu wote jamani. Kwa sababu moja. Yesu anasema 23:9 kitabu cha Mathayo. Soma hiyo baba. 23:9 anasema. Wala usimuite. Sio hiyo. 15 ngapi ile? 15. Yesu anasema sikuja kuipinga Taurati ya Musa. Ni 5:17. 5:17. Ndio hiyo. Soma baba. Inasema. Yesu anasema Musidhani ya kuwa alikuja kuitangua Taurati. Mimi sikuja kuitangua Taurati ya Musa au manabii au kuwapiga manabii. La. Sikuja kutangua bali kutimiliza. Mpe. Yesu amesema hakuja kuipinga Taurati ya Musa bali amekuja kuifuata Taurati ya nani? Hakuja kumpinga Musa na Taurati na manabii bali amekuja kufuata Taurati ya nani? Ya Musa. Tunauliza, je, Taurati inafundishaje mpaka Yesu hakuja kuipinga? Nifungulie 3:3 kitabu cha Kutoka. Sikiza kitabu cha Musa hicho. Fanya haraka kijana. 3:5. Hata nimfundishe huyu kaka. Kama kuna mtu nje ana maswali, nafasi ya kuuliza hapa bure. Yaani hapa unauliza bure, free of charge. Uliza, kitabu ndio inajibu. Twende mwalimu, inasemaje? Inasema. Naam. Musa. Akasema, ndio. Nitageuka sasa. Niaone maono haya makubwa. Sawa? Na sababu ya kijiti hiki. Safi kabisa. Bwana, alipoona Yakobo amegeuka ili atazame. Ndio. Mungu akamuita Musa. Mungu akamuita Musa. Endelea. Kutoka katika kile kijiti. Akamwambia nini? Akasema, ndio. Musa. Musa wewe. Musa. Akasema, ndio. Mimi hapa Bwana Mungu. Naye akasema, ndio. Usikaribie hapa. Mungu anamwambia Musa usikaribie hapa. Ufika sasa, usiende mbele, endelea. Toa viatu vyako miguuni mwako. Maliza. Maana mahali unaposimama. Mahali uliposimama wewe. Ni nchi takatifu. Aya, mpe maiki. Mungu anamwambia Musa, mahali patakatifu atoe nini kwenye mguu? Viatu. Safi kabisa. Yesu anasema mimi sikuja kuipinga Taurati ya Musa. Ina maana pia Yesu alikuwa anatoa nini? Viatu. Safi kabisa. Kaka, nauliza swali. Waislamu wanapokwenda msikitini, mahali patakatifu, wanatoa nini? Viatu. Wao wanapenda kanisani, si ndio? Full gospel. Mnatoa viatu nyie? Hamtoi. Kwa hiyo unakwenda navyo, unaingia navyo hivyo hivyo. We kidume. Kaka, nataka nikuulize jambo. Nadhani unaelewa mtu akishinda mchana lazima alale. Si ndio eh? Na ukilala umejitengenezea mahali pako pa kulala pa kila siku. Si kweli? Kuna kitanda chako, unatandika vizuri, alafu unakunywa kwa unajibwaga. Si kweli? Ushawahi kuvaa kupanda kwenye kitanda chako na viatu wewe? Eh? Unatoa viatu? Kwa nini usitoe viatu usipande nazo pale kaka nawe? Kwa nini sasa usitoe? Sasa utapandaje kwa malazi na nini viatu? Viatu si kwani zina nini viatu? Unauliza jibu. Unauliza jibu. Niambie wewe, kwa nini usipande nazo? Ndio swali langu. Ziko na uchafu. Ziko na uchafu. Manake ukipita unakanyaga mkojo, choo, unakanyaga unatembea, chakataka, uchafu. Naona matope. Si kweli eh? Sasa uwezi kupanda nazo pale miguu yako ya viatu vyako viko na uchafu, si kweli? Ndio ukifika pale unavua viatu vyako, sawa? Safi kabisa. Ndio maana Mungu akamwambia Musa atoe nini? Kwa sababu viatu vyake vimebeba nini? Lakini tatizo liko hapa. Wewe kitandani unatoa viatu, kwa nyumba ya Mungu hutoi viatu. Kweli urongo? Kwa hiyo ina maana wewe unaingia katika
siyo peke yako nyote. So unaona msiba huu. Kuanzia leo anzeni kutoa viatu kuanzia leo. Tena mfuate kabisa mchungaji mwambie bana mchungaji katika sheria ya Mungu inasema watu watoe viatu utafukuzwa wewe. Huyu wewe utafukuzwa. Huyu atafukuzwa. Nasema urongo ama kweli? Eh watakutimua. Unakuja na mapepo ya Waislamu ya kutoa viatu. Ushinde katika jina langu. Unaona habari hizo? Eh Mungu alisema toeni viatu mkawaachia Waislamu peke yake wakaenda msikitini wanatoa viatu wanaingia msikitini. Allahu Akbar wanasali. Tena hakuna kelele kule. Wao sasa kupita msikitini kazao wanaswali huko naleta fujo. Lakini nyie mnamwamrisha paka Mungu. Mungu tunasema ni asante kwa sababu umetuletea machungwa, tumekula chakula, tumekula sima, tumekula maharagwe, tumekula ugali. Tunakuamrisha, unamwamrisha Mungu? Sikuamrisha. Ah, Amisha wa ijusikia bana kwa televisheni akasema, "Eh? Ati unamwamrisha, unamwamrisha Mungu kama nani?" Kuna watu wanamwamrisha Mungu ndugu yangu, wewe fungua televisheni Jumapili kama mimi nakudanganya. Televisheni Jumapili karibu stesheni 20 ni za baba anasema. Mungu, Yesu, sijui nini. Mwisho unasikia wanamwamrisha paka Mungu. Inna lillahi. Sasa ndugu yangu mimi nakwambia hivi. Kwa nini usimfuate Yesu msikitini? Msikitini tena Yesu anakupenda wewe. Wewe Yesu anakupenda. Sikiza Yesu anasema, "Mwalimu." Niko na swali. Uliza. Swali likija unauliza tu tunaenda na swali lako. Mungu akija atakuja kuchukua kanisa ama roho ya mtu? Mungu akija, Mungu haji. Kuna siku itafika tu. Yaani sio Mungu atakuja. Mungu atakuja kufundisha paragumu poa. Watu wataondoka duniani. Tena amtume malaika apulize mara pili. Thumma nufiya fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Mwenyezi Mungu anasema litapulizwa paragumu mara ya pili. Poa. Watu makaburini wataondoka. Sasa mkiondoka hapo makaburini, ardhi Mungu ashabadilisha hii. Ndugu yangu hiyo ni historia ndefu Waislamu wanaijua. Yaani hii ardhi hii Mungu atakuja kuwa na hasira nayo. Ataileta mvua. Sasa hiyo watu hakuna. Ikipiga paragumu ni kama vile unavyosikia radi. Juzi kulipiga radi hapa mpaka watu walikufa wawili. Ulisikia hiyo maneno? Eh, radi tu inaua watu. Sasa je, Mungu atume ile paragumu lake na kumwambia malaika? Yule malaika amekaa tu anangoja siku yake. Akipiga poa ataanza kufa yeye. Wewe unafanya mchezo na hiyo sauti? Sauti sio ya kawaida ndugu yangu. Hapo ndio kuna kufa. Sio Mungu aje. Mungu aje duniani afanye nini? Hana kazi ya kuja duniani, anaojua tu atawapatia watu. Umeelewa kaka? Nakuelewa lakini. Kwa mfano. Si kila siku watu wanakufa. Hata mimi nitakufa. Hata wewe. Hata hawa. Umeelewa vizuri? Kila mtu ana siku yake. Kweli kaka? Kweli. Sasa wakati tukifa sasa, wale watakao kuja nyuma, hawa wote watapanda paragumu na wao pia watakufa. Sasa hiyo mimi na wewe tuko makaburini, tusubiri. Ikipigo ya pili sasa ndio tunaamka. Tukiamka ndugu yangu, hii ardhi sio ni tambarare. Mwenyezi Mungu ameleta mvua. Miaka 40 inanyesha. Kutabaki nini hapo? Mungu ataleta upepo sio wa kawaida. Upepo sio wa kawaida. Huo upepo kama utakuwa hai wewe, unakuingia kwenye masikio, kwenye midomo, unatoka na pande nyingine kwenye ile sehemu zingine. Unaanguka kama dude tu. Yaani yule upepo sio wa kawaida. Wewe unaweza kukuchukua hapa ukakupeleka Nairobi, huo upepo sio upepo wa kawaida. Atafuruga kila kitu. Yaani hii ardhi na milima ataifanya tambarare. Umeelewa vizuri? Sasa hapo ndio tunaenda kuhukumiwa. Na Mungu sasa kama tunahukumiwa, ujue wewe unahukumiwa unapelekwa wapi? Kwa sababu mimi na uhakika Yesu anasema mtakuwa pamoja na mimi peponi. Yesu huyo. Kwa hivyo kumaanisha Yeye hata angalia wewe ni ulikuwa kwa msikiti ama ulikuwa kwa kanisa. Mungu lazima angalie mtu huyo. Mungu lazima angalie. Kwanza 385 kwanza nikuonyeshe. Mungu lazima angalie kaka. Mungu asiangalie? Mungu lazima angalie kaka. Mungu lazima angalie. Anajua huyu kafuata, pita huko. Wewe
الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين مو لازم أنغالي الشيخ وكيكتا جهنم ndio hii tunakufundisha soma mwalimu sikiza Mungu anasemaje hapo 385 Qur'ani kitabu katete kizifan arabiye soma bismillahir rahmanir rahim na sauti imeshuka tena nasema ehe na anaitaka dini eh isiyokuwa ya Kiislamu anaitaka dini tofauti na Uislamu na anaitaka dini eh isiyokuwa ya Kiislamu ndio basi haitakubaliwa kwake. Mungu anasema haikubali. Ehe, naye akhera, naye siku ya mwisho mtu huyo atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Hebu mpe kidogo. Kaka. Naam. Wewe ukifa leo kama si Muislamu, Mungu anasema utapata nini? Hasara. Hasara ukisikia hasara siku ya mwisho, ni Mungu anakupeleka wapi? Jahanamu. Jahanamu, uko tayari kwenda jahanamu wewe? Ayasikia Mungu wa Islamu anawapeleka wapi? Lazima hapa tuingilie. Mungu anawapeleka wapi wa Islamu siku ya mwisho? 43:68 Qur'an. Eh! Twende kazi baba. Piga hiyo haraka haraka. 43:68 kitabu cha Qur'an inasema. Ehe. Enyi waja wangu mlio wazuri. Enyi waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hatahuzunika. Mungu anasema hawatahuzunika waja hao. Endelea. Waja wangu ambao. Waja hao ambao waliziamini aya zetu. Waliziamini aya za Mwenyezi Mungu yani Qur'ani. Endelea. Na. Eh. Walikuwa Waislamu kama